Kwa aina hiyo nyingine nitazungumzia kuhusu threshing machines. Threshing machines tuko na aina mbili, kuna zenye huwa zinafanya sorghum na zenye zinafanya vitu kama wheat na kuna zenye zinafanya pia vitu kama chia seeds na millets. Kwa hizo zenye huwa zinafanya vitu kama sorghum na wheat ziko aina mbili, kuna yenye inafanya about 70 bags in a day na kuna yenye inaweza kufanyia in big capacities up to 300 to 1000 kgs in an hour. Kwa hiyo aina nyingine ya threshing machines kuwa tuna ile mashini inafanya mbegu ndogo ndogo kama millet ama chia seeds. Kwa hiyo mashini huwa tunaweka oscillating screens ndio iweze kutoa maganda kando na itoe mbegu kando. Kwa hiyo mashini tuko na ya kiwango ya kutoka 100 kgs kwa lisali moja all the way up to 1000 kgs kwa lisali moja. Hiyo ni ya wale watu wanafanya biashara kwa hiyo chia seeds ama millets. Asanteni sana kwa kuungana nami. Kwa majina ni Judy Wangoi Rongo. Karibuni sana mwa.